Hapa leo nipo Kigamboni Geza Ulole Boku 24. Leo nimekuja kutangazia viwanja ambavyo vimepimwa, vipo approved. Viwanja hivi vipo vinne. Viwili hivi hapa vina square meter 600 600, viko viwili 1200. Bei yake ni milioni 60. Hivi viwanja vimepimwa, vipo approved. Hii ni barabara, vinatizama hii barabara ya mita 15 kwa mujibu wa TARURA. Neighborhood ya ukweli kabisa mteja, kama unavyoona umeme uko hapa hapa site, viwanja ni hivi hapa, vipo tambalale kabisa, na hawa ndio majirani. Umeona hawa ni majirani, mtaa mmoja mzuri kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Geza Ulole Boku 24. Boku 24, umeona? Natoka hapa niliposimama naelekea kwenye ukuta. Umeona ukuta ule? Kwanza kinaanzia hapa. Hapa pana beacon. Hii hapa beacon hapa. Naelekea kwenye ukuta. Ukuta ule pale. Eneo ni hili. Naenda mpaka kwenye ukuta, lakini pale una sehemu nazili kidogo, nitakupeleka ili uweze kujionea vizuri zaidi. Maona viwanja ni hivi hapa. Square meter 1200, bei milioni 60. Ukihitaji kimoja ni milioni 30 chenye ukubwa wa square meter 600. Eneo lote lina square meter 1200, lakini kama unahitaji kiwanja kimoja chenye ukubwa wa square meter 600 utakipata kwa milioni 30. Maona viwanja ni hivi. Maona natizama barabara ya kule. Kiwanja nafika mpaka hapa. Pana beacon pia. Maona maeneo haya. Beacon hapa. Maona beacon hii. Toka hapa mpaka beacon ile ambayo nimekuonyesha pale. Eneo ni hili. Eneo lipo tambalale kabisa. Eneo ni hot cake. Kama unaviona. Maona? Lakini pia upande wa pili ambao ni huu, ambao barabara ipo mbele pale. Viwanja hivi vipo viwili, vina ukubwa wa square meter 400 400. Cha 400 hichi hapa na hiki hapa kina 400, ni 800. Vyote vinahitaji milioni 50. Vyote vinahitaji milioni 50. Vimepimwa na vipo approved. Umeona? Viwanja vipo vinne. Viwili vina square meter 1200 milioni 60. Viwili vina square meter 800 ambao vinauzwa milioni 50. Umeona? Vinatizama hii barabara. Umeona? Hii ni barabara, lakini pia huku nako kumejengeka, umejengeka sana kama unavyoona. Neighborhood ya ukweli. Umeona? Majirani ndo hawa kama unavyoona. Mtaa mmoja mzuri sana. Hii ni Kigamboni Geza Ulole Boku 24. Umeona mtaa uwe? Umeme upo. Barabara pana kabisa, mita 15 kwa mujibu wa TARURA. Viwanja hivi ukienda Wizara ya Ardhi unaviona. Ukifika Wizara ya Ardhi unaviona hivi viwanja vyetu. Vina ukubwa wa square meter 400, vipo viwili. Kila kimoja kinauzwa milioni 25. Kwa vyote viwili milioni 50. Vile vya kule square meter 1200 bei yake ni milioni 60. Ukihitaji kimoja ni milioni 30. Kwa hiyo karibuni. Lakini pia kutoka hapa kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa kilomita 1.5 tajiri. Maona mazingira ndo haya. Watu wanazidi kujenga. Maona watu wanazidi kujenga. Mtando huu. Viwanja vipo, mazingira mazuri sana na ya karibu na maji. Maona, kwa hiyo karibuni, ufike hapa uje uchague kiwanja cha nguvu yako. Usijifosi. Usijifosi ukachukua square meter 1200 wakati uwezo wako ni square meter 400. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.